Sasa nilikuwa nimetoa nimeshika tu hivi. Nilisikia mtu amenitap hivi. Kugeuka hivi ndio akaanza kunikata. Anakuongelesha? Aniongeleshi. Sasa si nika scream moja. Kumbe neighbors ni kama walisikia but naagiza hawakujua hiyo scream imetoka na wapi. Hapa alinikata mara 2. Na mimi sasa nikaa naeka mkono hivi. Sasa ndio wakawa wananikata huku. Nikaanguka chini. Hawakuniambia anything. In fact ni mmoja alikuwa na panga. Huyo mwingine alikuwa amesimama. Anaangalia tu. So, but ni boys wadogo. Umesema kama ni teenagers? 13, 14 hapo. Si vijana wakubwa. Sasa hizo braids zilikuwa nono kabisa. They were big. This size. Sasa zilikuwa zimeanguka. Unaona sasa akitaka kukata hapa. Hizo braids ndio zilikatika juu zilikuwa hata ziko karibu kuanguka. So zilinisaidia. Kama si hizo naona kama shingo maybe ingekuwa sijui. In fact nilienda the first day kuna hizo mashini wanafungaga mtu. Mkono ikaanza kukaa straight na ilikuwa inaangukanga hivi. Ikaanza kukaa straight. Na nikasema haya kumbe nitakuwa sawa. Juu kuna after nimetolewa mabandage venye mkono ilianguka hivi. That day I cried. Juu niliambia kai mam nimekuwa kiwete. Hello and welcome to today's episode of Candid with Yvonne. This is a story of a woman who didn't think that her hairstyle would save her life, but it actually did. Today, we welcome Madam Dorcas to give us her story of her experience with teenage thugs. Welcome. Thank you. And tuambie story yako na umetoka wapi? Naitwa Dorcas Mwangi kutoka Nakuru. Yeah. Okay. Yeah. Umetoka Mombasa, unafanya nini wakati huo? Mombasa nilikuwa na salon na cosmetics. Before hii incident happened. Okay. Yeah. Ebu tupeleke nyuma, ulikuwa unafanya kazi ya salon. What happened on that night when you met with the thugs? Okay, hiyo siku stima zilipotea. It was on Mombasa. I don't know, maybe Nilikoni. Okay. Ilikuwa zilipotea stima. So tukakaa for long na ilikuwa ni sikukuu ya Waislamu. I remember very well. Sasa stima kupotea tukakaa sana, tukaona already 7 ndio hiyo na tuko kwa giza. Nikaambia wasichana tufunge. Juu sasa tuko kwa giza hakuna kitu inafanyika. Si tukafunga na nikatoka sasa naelekea nyumbani, si mbali. In fact ni kakona tu kamoja unapiga alafu ndio unafika. Generally your place ni safe ama haikuwa ifanyika kitu kama hiyo. So hata wakati wewe unatoka 7 au hata 7 ni mapema. Nilikuwa natoka hata 8 ama 9 depending on clients wenye wako. Okay. So this particular night kulifanyika ilikuwa mapema hata 7. Sasa mimi nilitoka na nikaanza kuelekea nyumbani. Nikafika mahali kuna ka shop nearby, nikanunua kamkate, nikasema si feel kupika but in case mtu anaweza sikia njaa. Kulikuwa na maziwa ndani ya nyumba, nikasema mtu anaweza bite. Nilipokuwa hapo dukani nikanunua mkate na nikarudisha kwa bag change. Kukakuja kijana mmoja mdogo tu akaniuliza hawa wameenda wapi wauzaji? Nikamwambia wameingia hapo ndani juu ni nyumba plus shop. So mtu akikujia anaingia na hapo ndani kwa nyumba. Na mimi nikatoka. Si nikaanza tu kutembea ndio nifike kwa gate. Ni venye nilifika before nifike kwa gate nilitaa nikaona watu wanakuja. Wanakufuata. Wanakuja ni barabara. So I thought si wanapita pia. Uliweza kujua ni wangapi? Walikuwa 2. Yeah. So kufika hapo kwa gate, gate ilikuwa ni lazima kila mtu akue na key yake. Okay. Sasa nilikuwa nimetoa key nimeshika tu hivi. Nilisikia mtu amenitap hivi. Kugeuka hivi ndio akaanza kunikata. Anakuongelesha? Aniongeleshi. Sasa si nika scream moja. Kumbe neighbors ni kama walisikia but naagiza hawakujua hiyo scream imetoka na wapi. Sasa ndio nikawa si wana venye hapa alinikata mara 2.
Na mimi sasa nikaa naeka mkono hivi. Sasa ndio wakawa wananikata huku. Nikaanguka chini. Hawakuniambia anything. In fact ni mmoja alikuwa anapanga. Huyo mwingine alikuwa amesimama. Anaangalia tu. So, but ni boys wadogo. Unasema kama ni teenagers. 13, 14 hapo. Si vijana wakubwa. Kuna wakati uliniambia kwamba zile braids ulikuwa umesonga kwa nywele ndizo zili save life yako. Ndio zili save. Hebu explain how that happened. Sasa hizo braids zilikuwa nono kabisa. They were big. This size. Sasa zilikuwa zimeanguka. Unaona sasa akitaka kukata hapa, hizo braids ndio zilikatika juu zilikuwa hata ziko karibu kuanguka. So zilinisaidia. Kama si hizo, naona kama shingo maybe ingekuwa sijui. Na hukuweza kuona sura zao vijana? Sura sikuona juu ilikuwa giza. But niliona ni vijana wadogo. Lakini sura sasa huwezi ona, but hiyo height unaona hawa ni watu wadogo. Yeah. Sasa venye nilianguka chini, hata hapa niko na scar, walinikata juu nilikuwa nimevaa ka dress. After nimeanguka chini, wakachukua bag na sasa neighbors wakawa wamesikia. Ni kama kuna commotion fulani. Na hiyo scream wanatafuta iko wapi. Si wakatoka. Nao venye walitoka wale vijana wakakimbia na wakavuta bag wakaenda nayo. Sasa hapo nilikuwa nimeanguka chini na bleed. Juu hii ilikatika mfupa, hakuna vidole hizi zilikuwa zimetoka. Hapa cut deep sana, masikio nayo imehang. Sasa mama mmoja hapo ni neighbor tu, huwa nikipita huwa sometimes nawapata wamekaa hapo nje, but sasa hiyo particular day hawakukaa nje juu stima zilikuwa zimepotea. Ndiye alikuja akaniambia, "Kai, ni wewe?" Nikamwambia So hata sikuwa na hiyo energy ya kuongea. Wakanibeba, wakanifunika, na alikuwa amejifunika, ni Muislamu. Ile mtandio akanifunika nayo. Juu sasa venye by the time tunarudi kwa ndio nipelekwa hosi, stima already zilikuwa zimerudi. So kila mtu ni kuniangalia na hakuna mtu anataka kunishika. Juu si unaona hiyo bleeding ni mbaya, mtu hataki kushika hizo damu. Hawa mama wawili, in fact mmoja alikuwa pregnant na hata sikujua. Nilijua kama nimefika hosi juu nilienda nimemlalia hivi. Sasa maachi later ndo nikajiuliza, Kai, mama ndio nilikuwa nimelalia. Hata alizaa mtoto akamwita Dorcas. Saki. Ulifika hospitali bado ulikuwa unajielewa? Sasa venye huyo mama walinibeba wakanifikisha hapo kwa saluni yangu. Kulikuwa na chemist neighbor. Tuko ma friends tu. Sasa wakanifungua, akamwambia, "Daktari, hebu angalia vile Dorcas amefanya." Wakamwambia, "Kai." Akafunga macho, nilimuona. Akafunga macho, alishtuka niliona. Wakamwambia, "Mpelekeni hapo kuna clinic inaitwa Amani." Nikapelekwa hapo. Naye akafunga chemist yake immediately, akatoka akatufuata. Akaambia huyo daktari, "Mfanyie first aid haraka, umfunge bandages, ukaze awache kubleed." So na yeye akaenda akaleta gari yake, nikaingizwa kwa gari. Mbio feri, hata sijui tulipita aje. Tulienda mbio. Tukaenda Coast General. Juu sasa hiyo si kesi yenye ati ningepelekwa hosi hizi tu tudogo, juu ni kwenda main theater. Tulipofika hosi, my cousin alikuwa shaambiwa, sijui nani alimpigia simu. Kufika nikamuona. Alikuwa already kumbe ashapigia madaktari. Sasa nilifika nikadungwa tetanus, sindano ya pain, nikapelekwa kwa room nyingine. Kupelekwa kwa hiyo room, wakasema nifunguliwe hizo bandages. Ndio waone hizo cuts zikoje. Kufunguliwa, wakasema hapana. Hizi haziwezi shonwa hapa, lazima aende theater juu ziko vibaya. Sasa nikapelekwa pia x-ray. Saa hiyo usiku, tuseme ni around 8 kitu hapo sasa. Nikapelekwa x-ray, after that theater. Theater nilitoka saa 9 ya usiku. In fact, hata wakinishona hapa nilisikia uchungu. Juu ni kama dawa ilikuwa imeisha. Juu hiyo kushona mingi ili take time.
Sasa the next day my mom alikuwa ameshatoka Nakuru. Mwenye alifika akaanza kulia. Anaona vile uko hali mbaya. Unajua sasa haoni, anaona tu mtu amefungwa. But before that alikuwa ameambia huyo kazini yangu, niambie kama mtoto wangu yuko hai ama ni nini mbaya. So kazini yangu the next morning alikuja akaniambia itabidi ujikaze juu. Auntie, that is my mom. Akisikia hauko vizuri hata sijui kama atamake kufika. So nikakuwa strong. Sikuwa nataka nione madhe yako na stress. Nikamwambia madhe niko sawa na muache kulia. Walikuja na kanisa kangu. Nikamwambia na msilie nitapoa. So unaweza kuongea wakati. Sasa ni lazima ukuje hapa karibu. Si ati ni sauti utasikia, no, ni ukuje hapa karibu usikize. Sasa nikamwambia mama usilie nitakuwa sawa. Pale hospitali ulikuwa ukishughulikiwa na madaktari vizuri ama? Vizuri kabisa. Hiyo time waliniangalia vizuri kabisa. Kabisa. Ulikaa muda gani pale? Nilikaa 2 weeks and several days. Haikufika 3 weeks. Ungetembea? Ulikuwa unaweza kujilisha? No. Kutembea ilikuwa ni mom anishike huku na my niece anishike the other side. Juu daktari alisema nisilale sana. So lazima nilikuwa napelekwa tu. Nikirudishwa na napandishwa kwa kitanda hivyo. So nyumbani kuna mtoto wa 12 years? Kuna mtoto but right now kuna my sister. Unajua madhi na yeye pia age. Na kuangalia mtoto. Alafu sasa saa hii mtoto anahitaji ukae na yeye juu ya homework. Sasa my mom kumfanyisha homework si unaona ni tricky. Na mimi sasa right now hata sina nyumba. Unaona sina mahali naweza mchukua tukae na yeye, unaona. So wakati huo wenye hicho kisa kilitendeka, mtoto wako alikuwa wapi? Mtoto alikuwa nyumbani na my mom. Juu huku alikuwa nikimleta huku Mombasa anakuwa msik. Sasa mama akasema wacha nikae na yeye. Alafu baadaye sasa I used to go home like 3 times in a year. Nikiwa Mombasa nilikuwa na make sure ninaenda kumwangalia kila kitu na yani school fees plus kila kitu ni mimi nilikuwa nafanya. But sasa madhe wenye aliona mtoto akikuja huku anagonjeka sasa akaniambia leta huyu mtoto akae home. So hapo sikuwa na challenge ya kuwa ati mtoto amebaki kwa nyumba peke yake. Alikuwa yuko na my mom. Sasa umetoka hospitali, umeimprove, ulipeleka report kwenye polisi? The next day, hiyo siku nilipelekwa hosi hatu kupitia polisi. Juu nilikuwa vibaya. Sasa the next day, ndio my cousin, the husband to my cousin, alikuja. Akasema ameenda polisi kureport na ameambiwa nipigwe picha. Ndio wajue ni nini hiyo yenye anasema. So wakanipiga picha na wakapeleka police station. So report ilipelekwa. Na sasa polisi walifanya chochote kujaribu kushika wale ambao walikufanyia kitendo hicho? Sasa hiyo sikusikia juu my mom alikuwa amesikia vibaya, hakutaka hata nirudi Likoni. So after kutoka hosi tulienda kwa my cousin anaishi Bamburi. Tukakaa 2 days Nakuru. Juu siku anaweza hata kujiosha hata nini. Lazima ungepata mtu. My mom amefanya kazi mingi sana. Alafu that time my dad pia alikuwa msick. So mom alikuwa nioshe aoshe dad. Anipe chakula, ape dad chakula. Hivyo. So tuambie life after hii incident vile kulienda. Life after nimerudi Nakuru. Tulivofika Nakuru hata sikufika home kwanza. Nilipelekwa hosi. Juu nilikuwa natakiwa nitolewe uzi kwa hii mkono plus masikio. Sasa nilipelekwa hosi nikatolewa. Zilikuwa very painful juu haudungwi sindano, unatolewa ukisikia. Wanavuta tu ukisikia ni uchungu. Alafu sasa nikapelekwa nyumbani. Sasa mtoto wangu alilia sana kuniona. But nikamwambia nitakuwa sawa. Kujikaza tu. Sasa hapo tukamaliza few days. Lazima nirudi hosi. Clinic nilikuwa nimewekwa waya zingine hapa.
za kushikililia vidole. Sasa zilikuwa after sometimes zitolewe. So nikarifaiwa Nakuru. Sasa si madhe, my sister, madhe alikuwa already amechoka. Kushinda amekaa hosi nini. Sasa sister yangu ndiye akachukua hiyo nafasi ya kunipelekanga hosi. Yes. So akanipeleka hosi. Nikaenda nikabook sasa clinic. Nikaanza clinic. Wakanitisha picha tena nipigwe waone how far vidole zimerudi. Wakaona zimerudi ziko sawa. So sasa ilifika ni siku ya kutolewa. Hapo ndo nilipata challenge. Tunaenda mnashinda the whole day upati daktari. Na zilikuwa ziko na uchungu mwingi sana hizo waya. Wakati huo uko na dawa ya kuzuia ufisi? Niko na dawa but haisikii. Na ni strong pain killer nimeandikiwa yenye nilikuwa kama to a normal person mwenye hana pain mingi unameza moja but nilikuwa nimeandikiwa 2. Sasa hata hazisikii, unasikia tu yani zinakukula, ziko na pain mingi sana. Sasa mama akaniambia hii hapana, wewe unateseka na zimefika siku ya kutolewa but daktari upati. Akaniambia twende the next day twende St. Mary's Nakuru. Tukaenda St. Mary's, kufika huko tukaongea nao na nikawaonyesha files. In fact hizo makaratasi zote hakuna yenye nimetupa, niko nazo. Nikawaonyesha hiyo files na nikawaambia kenye inatakikana nini si watasoma hata. Na wakaniambia sawa, nikabukiwa siku ya kwenda kutolewa. Na nikaenda ni pressure ilikuwa juu. So singetolewa hiyo siku. Nikapewa dawa. Na lakini hiyo pressure niliambiwa inaletwa juu ya pain. Ni juu ya uchungu, si ati ni pressure. Ni pain ilikuwa inafanya nikuwe na hiyo pressure. Sasa the next day pressure ilikuwa imeshuka. Nikapelekwa theater. Nikatolewa. Nikasikia niko relieved, pain imeisha. Sasa hapo ni kuanza therapy. Hii mkono ilikuwa inaanguka. Nerves ati zimekufa. Sasa ni kuanza therapy PGH ya Nakuru. Juu uko ni mbali. Wakanirifaia nirudi tu Nakuru niendelee na therapy. Sasa therapy nikaandikiwa twice a week. Nilikuwa naenda Monday na Thursday. Sasa nikawa nafuatilia hii mkono. In fact nilienda the first day, kuna hizo mashini wanafungaga mtu. Mkono ikaanza kukaa straight na ilikuwa inaangukanga hivi. Ikaanza kukaa straight. Na nikasema haya kumbe nitakuwa sawa. Juu kuna after nimetolewa mabandage venye mkono ilianguka hivi. That day I cried. Juu niliambia kai mam, nimekuwa kiwete. Mkono hata haiwezi, hata inaanguka hivi, inaanguka. So after hiyo therapy nilirudi nimefurahi, nikaambia mam kai mkono ndio hiyo imesha kuwa straight sasa. Nika continue na therapy. Sasa silifika mahali uko na mtoto. Tu savings nilikuwa nato tumeisha. Ikabidi therapy imestopia hapo. But nilikuwa natakiwa niendelee juu. Si unaona hizi vidole haziko. Hii mkono hakuna kazi inaweza fanya. So madaktari wanakuambia ukiendelea na therapy itaendelea kuwa straight. Okay, zitajikunja. Unajua ni kuzikunja. Alafu na hiyo mashini wanafunganga mtu inaamsha nerves. So therapy yangu ikaishia hapo. Therapy nikiwa Nakuru nilikuwa nalipa 300 twice a week. Sasa plus fare. Sasa plus fare nilikuwa natumia 500 in a day. Na you need to do them twice a week. Kuna mahitaji mengine unahitaji kama madawa? Hapana, for now hapana. It's only to kuwa cautious, as in nisishike moto, kama kuna baridi nikave mkono. Basi. Ulifanyiwa counseling? No. Una hiyo woga ijaisha bado? Nasikianga vibaya. So you would like help with counseling so much, well? Because that trauma can change your life. And it's not a good thing to live na So pia kama kuna mtu ako kule nje angetaka walk with Dorcas, amsaidie kwenye mawazo yake na to just walk the journey with her, please reach out to us.
So hiyo incident imechange maisha yako aje? Unaogopa giza? Sana. Ninaogopa giza, sipendi. Hata 6:30 huwa sitaki nipate nje. Mahali popote sitaki. Alafu sasa naona hata yani mtu hata akiniattack niko helpless. Siwezi hata fight. Kama hiyo time nilikuwa sijakuwa injured mahali na sikuweza kujisaidia na sahi. So niko careful na kutembea giza. Yeah. So hiyo incident ilifanya ukashindwa kufanya biashara yako ile ulikuwa ukirani Mombasa? Ilifungwa. Hebu tuambie more about that. Saloon, kuna mmoja msichana among the wenye nilikuwa nao. Huyo sasa ndo nilikuwa nimekaa na yeye sana. After hii incident ili happen, akaniambia usifunge saloon, nitakuangalilia. Okay. I had no option. Nikamwambia ni sawa. Already hata nilipelekwa home. Hata ningekaa hapo. Ilikuwa ni impossible. Siwezi jiosha, siwezi fanya anything. Lazima tu ningepelekwa tu home. Ndio mama niangalia at the same time angalie dad. Okay. Sasa kukaa akawa tu ananitumia pesa, anatuma. Ikafika time hatumi. Anasema kazi iko chini, sijui nini. Sasa unajua hata sijui ni how far imeenda, imeharibika. Finally, akawa ananiambia ati hiyo kazi sasa imemshinda. Nikamuuliza kwani ilikuwaje? Akaniambia kazi ilikuwa mbaya, customer hawakujijua, walikuwa washanizoea mimi, so wakikuja wanauliza Dorcas uko wapi? Dorcas hajapoa ama nini. Sasa customer walienda, so akabaki na few. Sasa kitu alikuwa anafanya ni kuuza hii stock na kulipa rent. Sasa silifika mahali hiyo stock haiko, arrears za rent. Hadi sasa hao watu wakanipigia simu. Wakaniambia sasa huyu msichana ni kama kazi imemshinda. Nikapigia kazini yangu, nikamwambia sawa, watu hawana shida, wamesema nichukue vitu zangu. Okay. Juu alielewa na tulikuwa tumekaa nao vizuri. So nikaenda kazini yangu, akachukua hizo vitu, akaenda akaniwekea. Okay. Sasa kazi ikaisha hapo. Nilivokuwa nyumbani, nilikuwa nimebakisha ka savings kadogo, nikafungua ka kiosk. Sitaki kukaa hivyo. Nikafanya hakaendi vizuri juu pia hapo ninachukua ninaenda hosi, mtoto anataka hii ninachukua nini, ikaisha. Sasa kuna kazini yangu yuko huko Nairobi. Akaniambia nikuje nione kama naweza nunuanga nguo Gikomba tunauza. Nikamwambia ni sawa, akanipea ka capital. Juu alinitumia fare na akanipea ka capital. Sasa tukawa tunaishi na yeye. The first day nilienda Gikomba, nikanunua tops. Hapo kuna raunda ya between kwenda Dandora, Kariobangi, hapo kuna raunda. Nikasema nitakuwa nazimwaga hapo jioni. So nikiwa hapo sikuuza hiyo siku. Mama mwingine alikuwa anauza tissue. Tukaanza tu kuongea. Akaniambia ukitaka vizuri hizi vitu tuwe tunazungusha, na yeye anazungusha tissue zake. Nikamwambia itawaka. Akaniambia itawaka. Akaniambia the next day 9:30 tupatane. Mimi nikatoka na manguo zangu nikaekelea kwa bag. Mimi ni left handed. So hii haiwezi beba nguo yoyote. Hivi yenye imeharibika ndio nilikuwa nabeba manguo hizi na bag kwa mgongo. Tukaenda tukazunguka. Kuzunguka hiyo siku niliuza. Nikarudi na 1K. Nilimake profit ya 500. Juu nanunua 50 nauza 100. Sasa the next day ule ni friend yangu pia. Tulipatana hapo raunda na yeye akiuza viatu. Nikamwambia jana tulienda kuzungusha na hiyo kazi sikuwa ikiwa mbaya. Akaniambia nikamwambia ni sawa twende. Sasa tulikuwa hiyo muda ndio last week batwa niende Mombasa. Nimekuwa na yeye tukizunguka kuhoka kutoka Kariobangi all the way to Mathare. Tunazunguka, kuna siku utauza, kuna siku hauzi. Sasa nayo uto pesa unapata, kuna kukula, mtoto ndio huyo unataka umtumie ka fees. Mara nywele imeharibika.
Sasa nayo ikakuwa hakuna kazi tena ninafanya. Ndio huyu kazini wa Mombasa akaniambia nikuje tuone kitu yenye tutasaidika nayo. Niwe namsaidia hapo kabla tujue what next. But as for now, mimi sina nyumba, sina mahali, sina, niko tu just me. Na hiyo incident ilibadilisha maisha yako kabisa? Kila kitu. Nini inakupea nguvu kila siku? Nikiona kuna kitu ilinifanya nikue na hii strength niko nayo. Kuna mama mwingine na uko home, mkono yake ilikatiwa hapa na mashini ya kusiaga mahindi. Nguo ilishika mkono ikavutwa. Ikakatiwa hapa. So nilikuwa nasikianga tu roho vibaya. Najiona tu niko vibaya. Sasa madhe alikuwa anatakanga tu siku moja ati anipeleke kwa huyo mama na mimi nakataa. Sasa siku moja tulienda tukakutana naye, akamwambia hebu ongelesha huyu. Wewe huo unafanya kazi aje na mkono mmoja? Yeye ako na afadhali wake hujatoka na wewe. Sasa akani encourage. Akaniambia ukiona kitu hauwezi unawacha. Like kitu ni mzito siwezi beba. Ninawacha. Nisijisumbue. Sasa nikawa hivyo. Alafu kuona mtoi wangu bado tu kanafurahi kakiniona. Nasikia tu lazima nikuwe strong. Nitafute tu kitu yenye nitafanya apate school fees. Yani asikuwe na stress ya kuwa mama yake aligonjeka sasa hafanyiwi vitu zenye nilikuwa namfanyia. So lazima ujikaze pia. Sasa inabidi tu nijikaze. Najua bado unaendelea kupitia challenges ambazo pia zina affect vile unafanya kazi yako. Lakini unaweza kuwa na jambo la kuambia mtu ambaye alikuwa ako vizuri, ako mzima, lakini suddenly kitu kimetendeka kimeharibu health yake na sasa haiwezi fanya kazi vile alikuwa akiweza. Una jambo la kuambia mtu kama huyo? As long as uko hai, uko supposed kujipea strength. Juu kuna mwingine alitaka akuwe ako hai na haikuwezekana, wewe bado uko hai. Lazima ujikaze no matter what. Kama saa hii mkono si mzuri but ninafuanga hata nguo. So unajipea hiyo strength. Na kwa wale vijana ambao walifanya kitendo hiki kibaya, kwa hao vijana mostly ni hao vijana wenye wamekataa kusoma. Au just niwaambie hii si kitu mzuri wanafanyia watu. At least watafute kazi, wasome. Juu lazima usome kwanza ndio at least upate kitu ya kufanya. Na wazazi pia. Juu mzazi, ukiwa mzazi lazima unajua mtoto wako, unajua kenye anafanya na kenye hafanyi. For instance, walichukua simu yangu. Mtoto wako akikuja na simu kubwa kama hiyo, si utamuuliza umetoa wapi? So wazazi pia wa play part yao vizuri kurekebisha watoto. Mtoto ukiona anaenda njia mbaya unajaribu kumuongelesha. Juu wengi sana uko hawakubali watoto wao wanafanya hizo vitu. Hiyo ndio shida yenye iko, uafichilia. Sasa hiyo ndio shida. Najua kwa kitu ambayo inakupea nguvu zaidi pia ni kutaka kuona mtoto wako pia maisha yake yanaendelea vizuri. Kabisa. What message do you have for your daughter? Charlene, I love you so much. Yeye hunipea nguvu kabisa. Juu hata sometimes ananichoreanga tu vitu. I love you mom. Na feel vizuri. Alafu sasa sistangu ananitumia kwa WhatsApp. Na I would like pia ku appreciate my sister Carol. Huwa ananiangalilia mtoto kama ni mtoto wake. Hata uwezi jua. Ni dada kwa mdogo? Ni yako nyuma yangu. So kwa Wakenya ambao wangetaka wakusaidie, probably to set up a business for you, ama tu kwa kimawazo, ungetaka kushare namba yako ya simu? Ningetaka kushare, sina shida. Tuambie namba yako kwa simu. 0727653027. Na kuna biashara unafanya wakati huu ambayo ungetaka? Sasa hakuna kitu nafanya. Niko tu. Nimerudi Mombasa last week part 1. So hakuna kitu nimeanza kufanya. Juu hata sina hiyo capital ati nitaanza ka business ama but nilikuwa naomba tu Mungu vitu zikienda vizuri. I would like to have a cosmetics shop.
Juu hiyo ni easier, nitauza. Kuuza si issue. Si kama kushuka nywele. Sasa siwezi shuka nywele. So naweza uza hizo marasta, naweza uza mafuta, lotions hizo. Yeah. Okay. Juu ninapenda beauty. Yeah. Asante sana kwa kushare story yako na kukuja all the way kutoka Mombasa kuja kutuhadithia incident yako. Na tunaomba upate breakthrough. Amen. Kwa maisha yako. Amen. Thank you so much for staying with us. If you have a story you'd like to share with us, reach us through yvonne.kawera@tuko.co.ke. Until next time, stay safe and bye-bye.